거리 마시라고. 기름다리! 기름다리! 왜 기름다리? 너! 안거니! 야니, 빌리카이지! 나쁜다푸다 안거니! 나쁜다푸다 싼 안거니! 스피리자, 레이어. 뭐는 저거 뭐가 레이어? 아주 안거니. 사사, 권인 누나 빼놓고 저거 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 저 Aje sika tika icho na mzungu yani ikiashiria television kama jina langu na kusema au katika radio au katika magazeti kama TV Mdoria yuko Bongo hii nilikuwa Mozambique naangaikia hizi tai Uncle D naomba uache uongo kwa sababu mimi kila kona ninapopita kila kona mjini hapa mimi mjini hapa ni kwangu lakini wewe kila unapotafuta kila ni maneno tu bwana Uncle D Uncle D na ndio maana nikataka niende kule Iwege kwa Bashi production kule nikakuulizie au nipite pale halisi pale kwa mitiari pale nikakuulizie au niende zako kule maskani zako za Victoria kule sina kaga Victoria zile maskani zetu zile Victoria sawa deni langu utalipa lini kila siku mazungumzo maneno mengo nilikuwa Mozambique Uncle D umeona hizi tai hizi nilikuwa nazangaikia hizi tai Uncle D sasa mtaji sasa Mozambique tai za Tanzania zinatoka wapi hii bana hii Jamaica Uncle D nilipita na Jamaica hapo umeona hii nilipita na Jamaica Uncle D sasa naomba niambie kitu moja na utalipa lini deni langu nitakulipa Uncle D utalipa MK Hili kufanyie happy birthday deni lako kufikisha mwaka mzima.